Ashu kwa shu zinatiririka. Mazi tuko hapa na KenRazy live. Ah, Razy. Yeah, ule wa kofia na kaptula. Do leo kofia nimeka kando kidogo. Na dai wache kisura. Ha. Angalie poa. Unajuzi madigaga. Kumbe kuna mwangaza hii design. Yeah, kuna light. Man. Tuende kazi. Kuna light at the end of the tunnel. Tuende kazi. Oh, so mazi tumekuwa na maswali wa sana taka kujua mazi. Visita kwa aje. Visita, how is Visita doing? Visita kwa poa. Yeah. Niseme... Last time tulibunga na ilikuwa seme kama ni 2 weeks ago if. But tunajua alikuwa na unfortunate scenario, yani sijui kama mlisikia. Wajua wife yake walipata mtoi. Sorry, walipata mtoi. Afu mtoi akapass mazo. Kama kwa few weeks. So ilikuwa sad situation mpaka ilibidi aende akulove kidogo. Na ilikuwa kitu sad sana, hata mimi nilisikia mbaya. Ndio tulikuwa na yeye, but yani niseme akopoa anapanga ku come back na very soon mtasikia mambo. So ako ma recording nini? Sasa hiyo siezi, unajua ni kama anapiga mpango yake jo, so siezi sema. Unajua swali nauliza. Muhimu ni akopoa na Kenya, mimi naweza waambia yani as long as mtu kama huyo ako kwa game, jueni Kenya iko kwa Kenya music go in safe hands yani. Na I'm very sure atakam na atashopoa se. Yeah. Exactly, ukweli kwa sababu nimeuliza hivyo juu unajua wasio wengi wamekuwa wakiona tangu enzi za Jomino, of course. Yeah, mkipiga ashu kwa ashu. Visita unajua yeye ndo mtu naweza sema kama msanii ananijua sana juu tumekaa naye over 10 years pamoja kutoka Jomino. Pacho pia alikuwa ikianza tukiwa pamoja na kina Rapdamu kina Timi. Grandpa tukakuwa pamoja. So Sita ni kama brother yani niseme. So naelewa sana watu wakinionaga wanauliza kama see ako wapi Sita tu. So very soon hata shida mbili reunion itafanyika mazee. Hizo ni vitu tunaomba sana for the game yani wasio wana appreciate. Kama kwa album yangu nilifanya ngoma inaitwa Saa Hii. Hiyo unaona nimeperform hapo ni ngoma mpya, lakini unaona watu wanaimba ni kama ni hit tayari. So combination yangu na Visita waga fire yani always. So hiyo ni kitu tusipofanya tena tutakuwa tunaangusha mafans. Yeah. Na alafu so soon pia watu wamuoni, so maybe utu clarify ye, maybe music career yake alafu na maybe personal relationship yenu, viju tunajua you guys have been together. Okay, personal relationship siyezi ongelelea. Tunajua muagamse uwe katu kazi yangu huko inje. Si ati ni kwa ubaya, lakini hata hiyo time kitambo tukifanya gaivo si atuko tunafanya tunaweka picha zetu ama tunaweka, na ukiangalia poa in fact sisi ndio tulianzaga 2010 2011 hakuna msanii alikuwa na do hivyo, lakini mimi na Sosun tulikuwa tunaikanga tukiwa studio, tunaweka tukiwa show, tunaweka tukiwa maeneo za ngoma. Lakini siku hizi ati makapolo wana post picha sijui wapi. Yani watu wana trend for the wrong reasons. Mina mkaga na ingia hivi Instagram na unata mse sijui ati sijui nani wame break up. Na shindu ani nani unafanyanga nini wewe. Lakini sasa huyo mtu ndio atapewa madili unaona. So sisi tukifanyaga ilikuwa ni because tulikuwa tunaonyesha kazi yetu unaona. Lakini ilifika point kumekuwa na vitu zime happen. So relationship siyezi zungumzia sana kwa jusia tupendangu weka hizo vitu hapo kwa public. Tunapendanga tu watu wasikie mziki. But kimziki naweza kukuashua me as the biggest fan wake. Anakam na ubaya man. Jitu na tumehappen kuwa kuna producers same. So nimesikia kwa umbali vitu wametayarisha. So watu wakwe ready. So soon anakam. Lakini si mwona mangomali toa last year pia ndio inafaa. World on Fire na Beast mango makali yani kweli alafu mazee big una feel aje mazee tumekufuatilia hapo kwa show mazee na cheki mafans wamefurahi kukuona. Yeah, first of all naweza sema leo si ati ilikuwa siku poa sana kwangu, in fact ni wiki nzima ijakuwa wiki poa cause nimekuwa na patients kwa hospital wenye nimekuwa nashughulikia una cheki, but hata leo ndo sasa nimekaa hapa nikasema nataka kutana. Hiyo wiki imekuwa hivyo ya kufeel down na kufeel hivyo venye nilikuwa na feel ni itanitwa glorious moment. Na unajua si zangi sema mimi ndio mnoma, Mungu sema ni God yani juu si kila msanii anaweza simama hapo na mafans wa respond hivyo na na perform mpaka mangoma mpya. Unajua hizo ni mangoma mpya most of them. So
wase wako na mimi juu energy ina connect nao. So naweza sema nashukuru sana God, but wase wame receive poa. Alafu mupenda kwanza crowd kichwa ngumu, mupenda watu wenye mimi ndio na wa switch mpaka wana juu tukiingia kidogo walikuwa me mupenda hiyo ndo sauna feeling, hiyo ndo kazi. Kwa sababu as an entertainer mimi sitegemea yangi ati ya mimi ndio niko na teach, mimi ndio niko na muse mwacha niende ni entertain. So hata sasa ukinipeleka mahali kuna mabuda wazae, ndaingia hivi niangaliane za bombaje. Kitu ya kwanza ndasema ni ushawahi buy ya dem machupa na bado anakunyima nikaa kujui. Tayari hapo unaona hata usha hapo mabuda atakuwasha smile kama huyu ni nani sasa. Alafu ndio yani unaangalia vile unaweza pull crowd in, wakisha get your energy sasa una. So hiyo mu learn kila show. Mimi nimekuwa kwa game for 15 years but bado still today musema mi ulearn. No wonder mi always mu perform nikiwa sober kwa sababu mu utaka nione mafansi wanafilaje nichue ingoma ni kali ndio rezi lakini kata. Alafu unaona kama leo vile tu nimeshuliwa kulikuwa kidogo na time nini, ningekuwa nimekata maji bro ama watu wenye uko wamepo ajui aski hizo ya napiga. So unaona mind yangu iko quick juna wameniambia so najaribu ku speed up juu pia tuko wasani wengi, uwezi kuja hapa upige show ya 2 hours na kuna watu wengine. So ni nasema tu ni kukuwa performer na nashukuru Mungu juu ndio kitu imenikeep mpaka wa leo, just being a good stage performer. True. So 2023 zia umetupangia nini? First of all nimetoa ngoma. Hata mimi nafani kumpatia t-show manze. Nifanya sijabeba leo lakini ndachukua namba. Lazima uipate. Sawa. Ngoma inaitwa Sitaki Negative Energy. Exactly. Iko YouTube, wasio naweza ingia wacheki. Hiyo ndo ngoma nilifungua nayo mwaka. Lakini bado sijatoa video, maybe ndo maana. Afya mimi unfortunately si watu wengi wanajua channel yangu mpya. Juu last time watu walikuwa wanaangalia. Tulikuwa na upload videos pamoja kwa channel ya Grandpa. So after Grandpa ili split, watu wajajua mahali KenRazy yuko, nani yuko. Ndio unasikia hata kwa show nime take time nikaambia mafans ingia kwa YouTube channel yangu inaitwa KenRazy videos, subscribe. Alafu utapata pia ngoma mpya. Hii ngoma by the way niliandika, nilikuwa na 31st nimepiga show Kericho, hiyo ya New Year's Eve. Alafu sasa nikisafiri nikirudi vile tu msio kwa kuandae sasa una chill, nikaeka headphones nikaanza kucheza beat fulani. Na hiyo ndio ngoma ilikuwa imekampua akili yangu. Yaani huu mwaka najua no matter what is going on, wasi hawataki tu negative energy. Hata wewe mali uko najua unataka tu positivity. Juu Kenya tuko na mashida mingi yenyewe. The last thing unaweza taka ni msiana kuja kuambia mazee huyu best yako unajua anakuanga hivi na hivi. Hataki hizo story. Tunataka mazee positive energy na wasi wasonge. Ni ngoma by the way poa sana. Nime switch style kidogo. Nimeimba imba hapo ndani ndani. So nimejaribu ku bring your diversity yenye niko nayo pia. But nashukuru sana wasa wame receive poa. Sawa. So guys maze subscribe to KenRazy videos on YouTube. Yes. Msupport maze, huyu ni msanii mmoja hatari sana. Yes. Hatari tangu Alafu kuna ngoma inaitwa msanii, hiyo ndo ndapiga nayo verse hapa. Hiyo ngoma inaenda hivi. Jerindo ilikuwa mtabu, rupia milika, hakukuwa na master. Wengi kama sai mta haina mataku na matata sana memadwa, madha pigwa heart attack. Zangu beshte katha walisha lalishwa down. Mabist na mabandit wanashia maganu, wezi ni understand, uko west minko east. So nkibonga nyamaza nisikize jo, bila ata kupanga kimungu nkanza rap F2 nkajipata wakujua ntabamba 13 years down the line na kill to my beat. The best lyricist ukiniona sema msanii, ati nini msanii, ukiniona sema msanii. Sawa. Na video YouTube pia unaweza cheki. Maze cheki ni maze. Alafu mimi naomba nipigie ashuku ashuku kidogo tu. My favorite all time, nasikizanga mpaka leo. Yeah. Ngoja fasi yangu ya ashuku ashuku ilikuaje? Ngoja. Ashuku ashuku zinatiririka, ashuku ashuku zinakubalika, ashuku ashuku zimetiririka zinakubalika, basi twende. Ashuku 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 ashuku. Yeah. Nina moral lakini sija kuwa chumba chu, nime relax tu na machupa tu, kwa dance floor ni kubanjuka, after hapo kwa bed rest ni kute tu. mzuka watu wangu, mzuka. Usikose kusubscribe hapa pia. Hii channel inaitwa Stories za 254. Niaje? Stories za 254.
4. Oh, subscribe. I'll see you. I'll see you. Yes, ita wazima moto. Hey. Yeah. Ati tunasimoto. Na dawa ya moto ni moto. Moral, moral, bro. Asante sana for your time. Alafu kabla niende maze, maybe imepita but nipoa nikizungumzia nilitoa album inaitwa Son of God. Iko na 20 tracks. Ingia tukua channel yangu hiyo KenRazy videos ujibambe juu. Maybe kuna watu wakuisikia na wanawatch interview. Na najua through nyinyi, wajua musema uwezangi jua. Wota nipeleka kwa mtu fulani, akuwa najua. Wah, kumbe KenRazy ana. So ni tuwe, tunasaidiana. So kuna album yangu yaitwa Son of God, ilitoka last year. Ingia usikize hizo mangoma, jo sitaku nice. Kama unapenda KenRazy, sitakubamba sana manzi. Asanteni, manzi na shukuru.